Nikusaidie anje madam. Ole. Oh, unanjiangalia na kioo. Eh. Don't finish. Usiende. What's your name? Nimesema pole. Nilikuwa najiangalia tu kwa kioo. Oh, hey. Si uingie hapa ndani unjiangalie na ingine. Allah. Hiyo mpaka iko na Snapchat. Allah. Iko na TikTok. Allah. What I'm beautiful girl like you doing here? Kuna mahali naenda, yeah. Nitachelewa. Nzawa ina zinda, uzikuwe na haraka. Naona you are very sorry. Lakini yeah. Sasa. Okay. Mm. Unakaa fine, thank you. Mm. Ay, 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 ay. Suingia hapa ndani ndaika tano, wako unazaka vizuri. Wako na tumaso to kitanda na mindomo ya kunyonya. Mtoto mukindimu kinde. Unafanya limukandikse ina limukandikse. Sasa nikuulize. Mbona uangalie na kioo ambaye inatengenezwa kuangalia uso mzuri kama yako uingie hapa ndani kuna nyingine hapa iko na TikTok. Unaweza ingia. Oh, iko wapi? Nita kuonyesha. Uingie nifunge kioo venye nilikuwa nimefunga. You know. Mm. Uko na njugu hapo? Oh pole ni mimi niko nayo. Sasa nikuulize. What is this? Nitakutafuna hivyo. Jesus. Sasa mzizana mrembo kama unaenda wapi? Nimeenda na hapa juu home. Wapi? Hapa junction. Oh, hii junction ya huko? Eh. Utafika huko? Eh. Mimi sioni mtoto mrembo kama wewe unaenda huko peke yako. Naenda na peke yako. So ingie ni grind. Oh, sorry. Nikupeleke. Oh, sorry. Nikupea lifti. I lift you. I lift your spirits. Okay, I lift you to my heart, sir. Venye nitakulift kwa kitanda. Anyway, ingia nikupeleke. Hapa nitafika. Unajua pia nataka nikikupeleka hapo, you never know. Ndio ukue my one and only, ukue unanifulia nguo, ukue unakunja hapo, tunazinda hapo na tukuku, tukiangali. Ati nikufulia nguo? Hey, pole manda msinjakuwa na umbaya mbona unaniangalia hivyo na ndivyo ulikuwa umefurahi? Nikufulie nguo. Si ndio si ni kazi ya wanawake? Ah, zangu mwenyewe nalipa mama fua. Ai, come on. Nikufulie nguo? Eh, hapana, get a live man. Come on. Mandam. Si kazi ya mwanamke ni kufua nguo, kupika. Nalimka ndiksi. Wasa nitegea kengine hapa. Hmm? Kaza kunja tu.